sijajibu swala la ugatuzi wakati kabla hatujaenda kukosoa historia. Kuna vile ndugu yangu pande alikuwa anajaribu kuandika historia upya, na hiyo itakuwa sahihi kabisa kwa kusema kwa mfano Kibaki alikuwa na wabunge wachache mwaka 2007 ilhali aliendelea na kufaulu katika utendakazi wake kama rais. Si kweli. Ni kweli alikuwa na wabunge wachache karibu 46 hivi, lakini alishindwa kuimudu ile serikali, akamuita Kalonzo Musyoka. Hata baada ya kumuita Kalonzo Musyoka bado ilishindikana tukawa na ile coalition government. Kwa hivyo Kibaki hakufanya kazi peke yake na wabunge 46, ingewezekana. Kuhusiana na swala la ugatuzi, ugatuzi kwenye eneo hili inaonekana ya kwamba imeweza kuchanganua na kuleta pia mabadiliko, kuchochea mabadiliko na kuchochea pia masala ya kuendelezwa kwa uchumi ya eneo hili. Ukiweza kutembea kwenye gatuzi zetu, kwa mfano hata gatuzi hili la Kisumu nikiongozwa na Profesa Anyang Nyong'o na naibu wake Dr. Matthews Owili, unaweza ukaona ya kwamba kuna kazi ambayo inatendeka ambayo Kisumu inapata sura mpya ambayo ni tofauti na sura iliyokuwepo hapo awali. Na hili limeweza kutendeka katika counties ama hizi gatuzi zingine ambazo tuko nazo, si Kisi, si Nyamira, si Migori, si Omabei na hata Siaya. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba ugatuzi unafanya kazi, ingawaje bado kumekuwa na changamoto hapa na pale, lakini kuna ukweli ya kwamba ugatuzi umeweza kufaulu katika kuboresha maisha ya wananchi na pia kuchochea ukuaji kwa uchumi katika maeneo yetu ambayo tuko hapa, maeneo ya Lake Victoria. Philip, kusonga mbele, swala la ugatuzi lichukuliwe